Uhuru Kenyatta amerogwa, anapigana na watu yake. Wana tulimsaidia William Ruto. Bila William Ruto, Uhuru Kenyatta hangekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Amerogwa na hii mzee wa kitendawili, amegeuka watu yake. Mimi Rigathi Gachagua ndio nilipatiwa Uhuru Kenyatta na Moi mwaka wa 2002. Hakuna kitu alijua. Nilimtoa kwa bar, alikuwa mlevi. Nikamuuta, nikamsaidia, nikamfanya akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Amerogwa na Raila, amenigeuka. Ameniangaisha. Amenitafutia makesi ya uongo. Ameninyang'anya pesa yangu. Amefunga kampuni zangu zote. Amefuta watoto yangu kazi. Amefunga kampuni ya bibi yangu. Rais juzi umekuwa Nakuru, ukasema ya kwamba ati Rigathi Gachagua, Dende Nyoro, Kimani Ichung'wah na Moses Kuria, ati watajua wewe ndio rais ya Kenya. Ile mambo umetufanyia Rais Uhuru Kenyatta, tunakuomba tafadhali rais, usiue mimi vile baba yako aliua Jaiye Mkarioki. Ninakuomba rais, nakuomba. Mimi niko na bibi, mimi niko na watoto. Tafadhali usiniue. Umenitesa ya kutosha Rais Uhuru Kenyatta. Umeninyang'anya mali yangu. Umenipeleka kotini. Umefunga kampuni zangu. Umenitendea kama mnyama. Umenitesa kama mtu hujui. Na mimi ndio nilikusaidia mpaka ukakuwa rais wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, umebaki siku nane. Hizi siku nane zimebaki, na kuomba rais, usitume kenoti kuniua. Na kuomba rais tafadhali, wacha nilee watoto yangu, kwa sababu mimi sija kukosea. Sisi tumekupenda, tumekusaidia. Tulikuchukua wewe mtoto ya Serarak. Hukuwa unajua chochote. Hukuwa ndujui bei ya unga. Hujui bei ya mkate. Hujui bei ya nguo. Hakuna kitu ulikuwa unajua. Tukakuchukua. Ulikuwa tu na jina ya baba yako. Tukakusaidia rais mpaka ukakuwa mfalme. Imebaki siku nane. Tunakuomba, tafuta makarton, funga vitu yako, weka kwa karton, enda nyumbani. Na tunakuomba rais, tunakuomba hapa Sagana State Lodge, utumane saa hii. Guo utoe kila kitu, tutayarishe hapo. Tulete wahubiri, watoe uchai imewekwa hapo na Raila. Tutayarishe State Lodge, William Ruto akuja hapo. Sindio? Si tutapeleka wahubiri hapo, wamwaga mafuta, watoe uchai katika State Lodge ile Raila alileta hapa. William Ruto tumemwambia asiingie ikulu mpaka kutakuwa na sherehe ya mabishop, ya mapasta. Watoe uchawi na uganga, umeletwa ikulu na Raila Odinga. Tunaelewana? Let's try with any other way too.